Na wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia wana wasiwasi kuhusu bei ya mahindi. Kwa upande mmoja wanatarajia mavuno tele ya takriban magunia milioni 7, lakini kwa upande mwingine serikali iko tayari kununua tu magunia milioni 1. Na kama anavyotuarifu Collins Shitiabai, ni kwamba kucheleweshwa kufunguliwa kwa magala ya NCPB pia kunasababisha wakulima kuuza mazao yao kwa bei ya chini. Wakulima waliingia shambani na mazao ya kanawiri, ndoto yao ikiwa kuvuna pantosha. Wizara ya Kilimo kaunti ya Trans Nzoia ikithibitisha bidii ya wakulima hao, ikisema kuwa idadi ya mavuno itaongezeka kwa 50%. Tarajia bumper harvest ya over 7 million bags of 90 kgs. Na hii ilitokana kwa sababu ya inputs zenye tuliweza kuzingatia. Na lakini kuhakikisha kwamba soko ya nafaka, soko ya cereals, soko ya mahindi ikuwe stabilized, mkulima apate mapato ambayo yanastahili. Lakini licha ya bidii yao na kutarajia faida kutokana na mavuno yao, hapa wanaonekana kupigwa chenga kutokana na kucheleweshwa kufunguliwa kwa magala ya NCPB ambayo husaidia kutoa mwongozo wa bei na kuwafanya kuanza kuuza mazao yao kwa bei duni wasipate faida. Pia wanalalamikia bei iliyotolewa na serikali ya shilingi 3,500 kwa kila gunia la kilo 90. Gharama ya kusalisha mahindi ya ekari moja Trans Nzoia, kuanzia kukomboa shamba, leasing ya shamba, kulima mbegu, madawa, hiyo gharama yote ya kuvuna, gharama yake ni 1,080 kwa ekari moja. Na unatarajia kupata magunia 25, alafu kwa ile post harvest losses gunia 5 ndio inapotea. Unapake na gunia 20 ile utapeleka kwa soko. Sasa ukijaribu kukawanyia, unaona unapata gunia moja unasalisha na shilingi 4,000. Alafu sasa ile kitu ambayo ametutatiza sana kufuna mahindi ingine ni amekuwa kasi ngumu. Sasa natupiti sisi tuuze mahindi throw away price. Kilo moja ni shilingi 20. Aidha, pia hatua ya serikali ya kununua magunia milioni 1 pekee inaonekana kutoa mwanya kwa madalali kuwafinya kwa bei. Kwani kaunti ya Trans Nzoia pekee inatarajia zaidi ya magunia milioni 7. Wakiwa na maswali, serikali itatumia mbinu gani kununua ili hali mahindi ni mengi magalani? Kama mimi ni mkulima, naona hiyo mahindi ni kidogo sana, kwa sababu tunatarajia ile mahindi kwa soko kufikia saa hii iko zaidi ya gunia milioni 20. Sasa gunia milioni 1 ni kidogo sana. Afisa mkuu wa NCPB eneo la North Rift akisema serikali itaanza kupokea mahindi kutoka kwa wakulima siku ya Jumatatu. Shughuli za kuvuna zinakamilika mwezi ujao, huku wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia sasa wakiitaka serikali kuhakikisha kwamba inakabiliana na changamoto zinazowakabili ili kutopata hasara. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.